katika kuboresha uchumi wa nchi. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma, Ruto amesisitiza kuwa kuwasaidia wakulima kote nchini, akiwasihi kuendelea kutumia mbolea ya ruzuku ili kuzidisha ushalishaji wa chakula. Kwa siku ya pili sasa katika kaunti ya Bungoma baada ya sherehe za Madaraka Day, Rais William Ruto ameapa kuipa kipaumbele sekta ya kilimo ili kuboresha uchumi wa nchi. Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing, tuko na program ya kilimo, tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya. Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division. Vile vile Ruto ametaja kuendeleza mpango wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Bungoma ili kuhifadhi sehemu za mashamba yanayotumiwa na wakulima katika kuzalisha chakula. Leo mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athi River na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy, na hiyo pesa ndio naendea, ndio vijana wetu tuwasukume katika creative economy. Muliona nilitembelea. Aidha, Ruto ametaja kwamba kufuatia ziara yake ya Marekani amepata msaada wa bilioni 27 ambazo amegawa kwa kaunti zote 47 kutekeleza maendeleo mbalimbali ikiwemo nguvu za umeme na barabara dhabiti. Tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi ndio vijana 5,610 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya. John Matava, Look Up TV. Asante sana Matava. Naibu Rais Rigathi Gachagua.